Kamati ya kudumu ya bunge la bajeti imefanya tathmini na kujiridhisha kupitia mradi wa kituo cha kuzalisha maji safi na salama uliopo Butimba mkoani Mwanza, mradi uliogharimu kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 80. Katika ziara hiyo, waziri wa maji Juma Aweso alifika katika mradi huo na kutoa rai kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mwanza Mwauwasa kuwa isitoe sababu isiyo lazima itakayosababisha wananchi kukosa huduma hiyo. Na kamati imekuja ya budget imepitia na imeridhika juu ya utekelezaji wa mradi huu. Maelekezo ambayo ninatoa kwa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Mwauwasa, mradi umekamilika, isitokee sababu isiyokuwa na ulazima watu kuunganishiwa maji. Mtu anatakiwa kuunganishiwa maji aunganishiwe maji kwa muda mfupi, ili watu wa jiji la Mwanza waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini kubwa ni pongeze sana bodi ya Mwauwasa kwa usimamizi mzuri na ufuatiliaji. Mwana mkandarasi amefanya kazi yake na watendaji wamefanya wajibu wao, lakini pia ni shukuru sana uongozi wa mkoa, chama na serikali kwa usimamizi na ufuatiliaji mzuri. Mwelekeo wa wizara yetu ya maji kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni ujenzi wa miradi ya aina hii ya kimkakati. Mwenyekiti wa kamati hiyo Daniel Silo ameonyesha kuridhishwa na hali ya mradi huo na kutoa pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa dhamira yake ya kuanzisha na kutekeleza mradi huo ili kumtua mama ndoo kichwani. Lakini leo tumekuja kwa ajili ya mradi huu mkubwa wa maji hapa Butimba Mwanza, mradi ambao unatekelezwa na Wizara ya Maji. Nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa dhamira ya dhati ya kutoa mwanamama ndoo kichwani. Lakini pia nipongeze na Wizara yetu ya Maji ikiongozwa na Aidha Silo ameeleza kuwa kamati hiyo haitakuwa na kikwazo katika kujadili na kupitisha bajeti ya miradi inayoonyesha kuzorota ama ile inayoendelea katika utekelezaji wake. Pamoja na utengaji wa bajeti na utekelezaji wake, tunaipongeza serikali, tumeona kazi nzuri imefanyika na tumeridhika na kazi ambayo inaendelea katika mradi huu mkubwa sana wa maji hapa Butimba Mwanza. Tunashukuru sana. Aidha Silo ameeleza kuwa kamati hiyo haitakuwa na kikwazo katika kujadili na kupitisha bajeti ya miradi inayoonyesha kuzorota ama ile inayoendelea katika utekelezaji wake. Asante sana. Sisi kamati yetu ni kamati ya bajeti kama nilivyosema, na kazi yetu ni kutenga fedha kwa miradi mbalimbali hapa nchini kwenye sekta zote, ikiwa miradi hii muhimu sana ya maji. Kwa hiyo na bahati nzuri wizara inajua taratibu zetu, sisi huwa tunakutana Dodoma, tunakaa kwenye vikao vyetu na wizara huwasilisha mahitaji katika miradi mbalimbali ya maji. Kwa hiyo sisi kama kamati ya budget hatutakuwa kikwazo hata siku moja kwa ajili ya kutekeleza miradi ambayo pengine inaendelea au miradi mipya ambayo itaibuliwa katika maeneo mbalimbali. Tuko na dhamira ile ile ya kuhudumia Watanzania wapate maji safi na salama. Mradi wa chanzo cha maji Butimba unatajwa kusambaza maji maeneo mbalimbali mkoani Mwanza. Sambamba na hilo, mradi huo utazalisha maji toshelevu yatakayohudumia katika wilaya mbalimbali mkoani Mwanza. Hii ni News Update Media. Mimi ni Rashid Mlawa.